Hello darlings, karibu sana. Kama wewe ni mpya, naitwa Viviana na leo basi kuna giveaway matata, lakini mbali na hapo naenda kuonyesha jinsi ya kushonea hiyo way ambayo unaiona, way ambayo inaonekana kama nywele zimeota kwenye ngozi yako ya kichwa. So nitaenda kufundisha mbinu ambazo unaweza kuachieve hiyo way. So let us get started. Nywele ambayo tunaenda kutumia inaitwa Cinderella, ni weaving kutoka Darling Hair Tanzania. So hii ni weaving mpya na unaweza kuona ina wimbi kama ambavyo unaiona, na rangi ni namba 2 ya 30. Unaweza kuona wimbi lake ni nzuri kama hivyo, na huko chini ina rangi ya brown. Kwa hiyo juu ina weusi na brown, chini ina brown kama ambavyo unaiona, namba 2 ya 30. Kumbuka pia nimekuambia kuna giveaway leo, angalia video mpaka mwisho. So nywele zake ni natural kabisa, hazina dawa na ni fupi kama ambavyo unaziona. Kama mtu unapenda way ya katikati, basi kata mstari wako katikati, lakini yeye anapendelea way ya pembeni, na pia unaangalia na shape ya kichwa cha mtu. So tunakata way yake pembeni kama hivyo, then nitakuonyesha hatua zinazofuata. So unakata mstari wako, hakikisha umenyooka vizuri, umewamba vizuri, kisha unaendelea sasa na hatua zinazofuata. Baada ya kukata mstari pale pembeni, nilisogeza kidogo kwa sababu ilikuwa pembeni sana. So nimekata hivyo mistari vyembamba viwili. Kwa nasuka mstari nasuka nini inaitwa mbinjuo tu ya kawaida, lakini vistari vyangu viwili ni vidogo kidogo kama ambavyo unaviona, na hakikisha nywele yako imeshikika vizuri. Kwa nitasuka hivyo vistari viwili sehemu ile ya way, alafu tutaendelea na hatua nyingine. Kwa hiyo ni hapo tu kwenye way tunasuka hivyo vistari viwili vyembamba ambao vitatu guide sasa sehemu yetu ya way. Unaweza kaona sasa way yetu itakuwa hapo na hivyo vistari viwili. Huko kwingine nimesuka mistari tu minyoosho ya kwenda nyuma ya kawaida, na nyuma nimeunganisha mikia kama ambavyo unaona penzi. Mikia hakikisha unaiunganisha vizuri. Nitatumia hiyo sindano ya crochet kuingiza mkia wake kwenye nywele ili usiweze kutuna au kusimama. Hakikisha huku nyuma hakutuni. Kwa hiyo nitaanza kushonea huko nyuma kama kawaida. Nitaanza na mkanda mmoja wa weaving, alafu nikifika juu kidogo tuseme naenda na mkanda mmoja mistari miwili au mitatu, and then kuendelea kote naunganisha tracks mbili za weaving au mikanda miwili ya weaving ili tupate ujazo ambao uko vizuri. Kwa hiyo nimeshonea kama hivyo kawaida tu. Nashona kama unavyoshona nguo, na weaving siikati, naenda nikizunguka nayo wapenzi kama ambavyo unaona. Hii weaving wana rangi nyingi kulingana na chaguo lako. Kuna nyeusi kabisa, kuna ambayo chini na kama burgundy, yani kama purple, ni reddish flani hivi. Kwa hiyo ana rangi nyingi. Kama nilivyokuambia kuna giveaway, so keep watching hii video, endelea kuangalia. Nitakupa nini ya kuweza kujishindia zawadi. So huko mbele naipeleka kama hivyo. Nikifika hapo juu kidogo karibia na sikio, naanza kuipeleka mpaka mbele. Nafuatisha tu ile mistari guys. Naanza kuipeleka mbele mpaka huko sawa sikio mbele kabisa. Kwa nitaenda nao, nitazunguka nao hivyo kutoka usawa mmoja wa sikio kwenda usawa mmoja wa sikio hivyo mpaka tu uweze kufika huko juu katikati. Kwa hiyo nimeshona kama hivyo, nimezunguka nayo. Na kama nilivyokuambia mistari mitatu ya mwanzo nimeshona mkanda mmoja. And then huko kwingine kuna kuendelea. Baada ya hapo nikaunganisha tracks mbili, and then unaweza kuona huko nafasi nilizoacha sijashona karibu sana wala mbali sana. Kwa hiyo naendelea mpaka nifike kwenye hatua nyingine, nitakwambia. Kwa naendelea kushonea kama kawaida kama ambavyo unaona. Kwa naizungusha kama hivyo. Kumbuka nimekwambia mimi weaving sikati, naendelea nayo. Labda nikifika sehemu za mbele mara nyingi naonaga kwamba sitaki zitune, kwa naweza nikakata kama ambavyo nakataga, but sometimes sikati, sometimes nakata. Kwa hiyo naivuta, naenda nayo mpaka hapo, natengeneza kama ki round flani hivi, naendelea kushonea kama ambavyo unaona. So kuhusu giveaway, unaingia kwenye, nitaweka maelekezo kwenye page yangu ya Instagram. Ni follow Instagram @vivianatz.official, kwa sababu naweza nikaongea hapa na usielewe, but nitakupa hapa hints kidogo. So cha kwanza, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Maelezo mengine yote kuhusiana na hii giveaway utayapata kwenye Instagram, ili tusikose kuendelea na hii video, nisije nikawarukisha stage hapa tukashindwa kuelewana. So hakikisha unanifollow Instagram. Nitaweka post ambayo inaelezea kuhusu hii giveaway kiundani. Ni follow Vivianatz.official. So tunafika hapo kwenye way, ako kama mzunguko ketu. Sasa tunaenda kutengeneza sasa way ambayo hapa ndo main focus yetu. Kuna ile mistari miwili ambayo tulikuwa tumeisuka, hiyo hapo miwili na kuonyesha. Kwa hiyo hizo nywele za pembeni ndo tunaenda sasa kuziwekea weaving. Pembeni
kabla ya zile nywele za we. Kwa hiyo weaving nimeilaza kama hivyo, we yetu ipo huko, weaving nimeilazia kama hivyo, na ishona pale kwenye ule unywele ambao uko pembeni ya nywele ya upande wa kushoto ambayo inakaribiana na ile sehemu ya we. Kwa hakikisha weaving unailaza nywele za weaving zinaelekea upande wa we, ili ukija baadaye nitakuonyesha utakavyozigeuza. Kwa nimeshonea hapo kwenye hicho kimstari kama ambavyo unaona, nywele ambayo iko pembeni ya zile mistari miwili nitakuonyesha. Kwa nimeshona kama hapo fito 2 za weaving, kwa naigeuza hivyo baadaye. Kumbuka huo ni mstari ambao uko pembeni ya ule mstari ambao ile mistari miwili ya we. Tumeona huo mstari na tuna ile mistari yetu miwili ya we. Then nakuja sasa kushona huku upande mwingine pia. Kwanza naongeza hiyo weaving, kwa sababu nataka ziwe 2, kwa hiyo naongeza. Nimeweka mifito miwili ya weaving, nimeshona mara ya kwanza, naongeza tena mifito miwili ya weaving, mikanda miwili ya weaving pale pale ambapo nilikuwa nimepashona kabla tujafika upande mwingine. Lengo ni kwamba nywele ziwe nyingi za kutosha kuweza kufanyia kitu ambacho tunataka kukifanya, ili kutengeneza we yetu ionekane more natural bila mapengo. Kumbuka nywele inabidi zilalie upande wa we, hizo nywele mikanda inaelekea huo upande. So hizo tumeshona fito jumla 4 kwenye ule mstari ambao uko pembeni ya hiyo mistari ya we. Sasa tunaenda huo mstari wa pembeni. We yetu ni hiyo hapo mistari miwili kama ambavyo nakuonyesha, sawa? Alafu kuna huo mstari ambao uko pembeni ya ile mistari miwili. Kwa nywele zitaelekea ule upande wa we, nywele mkanda ule unaoshona kwenye huo mstari ambao nakuonyesha. Kwa hiyo hapo naenda kushonea fito 2 za weaving ambazo nimeziunganisha mikanda miwili ya weaving. Nikishona hiyo nitakuja tena nitaongeza mikanda miwili ya weaving. Kwa nashona hiyo afu nitakuja tena nitaongeza mikanda mingine miwili ili tupate nywele ambazo zimejaa vizuri. Kumbuka unaposhona mkanda unaelekea kwenye mstari, nywele zinaelekea upande wa hii. Kwa hiyo hivyo, kwa tuna hizo mistari zetu 4 kama ambavyo unaona. Then tunaenda sasa kwenye hatua nyingine. Hiyo miwili na hiyo miwili ziko pembeni ya ile mistari ambayo iko pembeni ya zile mistari miwili ya kwenye we. Kwa unaona mistari yetu iko vile vile ile viwili vilivyo. Then tunatumia sasa sindano ya crochet, tunachota nywele kidogo kidogo, zile nywele ambazo tumezishona zikaelekea kwenye ule mstari wa pembeni. Kwa unafanya kama invisible crochet. Kwa unazichukua zile nywele zile unakuwa unazichomekea pale, unazicroch hapo kwenye hiyo mstari. Kwa ukishona upande wa kushoto ina maana sindano inaelekea pembeni ya we kama hivyo. Nywele unazivutia upande wa we. Kwa unaendelea kucroch, unaweza kuona kabisa panakuwa invisible, yani we yako inakaa vizuri. I hope umeelewa. Kama hujaelewa please rudisha hii video, endelea kuangalia, angalia hata mara 5 ili mradi tuweze kuelewa. Naweza kama hujaelewa maelezo lakini pia angalia vitendo. Kwa unaendelea namna hiyo mpaka nifike hiyo sehemu ya mwisho. Kwa hiyo za upande wa huku zimeelekea huku. Ukiona kuna mapengo unaongezea nywele, ndio maana tulisuka mikanda 4 wapenzi. Ndio maana tulisuka mikanda mingapi? 4. Ili tuweze kupata nywele ambazo zimejaa vizuri, tusiwe na mapengo kwenye we yetu. Kwa naendelea namna hiyo. Na nywele tunazochukua ni zile mikanda 4 ambao tulianza nazo ambazo tulizisuka. Kwa hiyo unachukua kwanza miwili, mikanda miwili, afu ukiona kuna mapengo unaongeza ile miwili mingine. Sasa kwa huku tuna sindano inaelekea huo upande mwingine kama ambavyo unaona, afu tunavuta zile nywele za upande wa kushoto sasa. Zile za mikanda 4 tulioshona upande wa kushoto. Na tulizilazia zile nywele za weaving zililalia upande wa we, ili ukija kuzivuta kama hivyo zinavutika kirahisi, zinakuwa hazisimami, hazituni. Baada yake zinakuwa zinalala kwa sababu mwelekeo wake ulikuwa huko wakati tunashonea. Kwa naendelea. Na nikimaliza basi unakuwa na we yako vizuri, na tulisuka ile mistari miwili ili iweze kufanyaje, iweze kuwa we yetu isiwe pana. Iweze kuonekana natural. Kwa usichukue nywele mbali na zile nywele mikanda yako 4 uliyoshona kwenye zile nywele ambazo ziko pembeni ya nini, ya mistari minyosho ya weaving ya we, ya sehemu ya we. Kwa naendelea na ziba na mapengo ambayo yapo kama hivyo.
So mpaka hapo tumefikia mwisho na umeweza kuelewa jinsi gani unaweza kupata hiyo way ambayo iko amazing. Angalia way jinsi ilivyokaa vizuri wapenzi. Iko vizuri sana. Mtu akiangalia hivi anaweza kahisi kama umeachia nywele lakini hujaachia nywele. So thank you so much kwa kuangalia. Tukutane Instagram and bye.